Yo, mambo vipi, karibu tena katika channel ya Matolis. Na katika tutorial ya leo nitakufundisha namna ya kusafisha macho kwa kutumia Retouch Academy ndani ya Adobe Photoshop. Kama wewe ni mgeni, karibu. Hakikisha kwamba umesubscribe na kuhit notification bell ili usikose tutorial yoyote ninayoitoa. So without wasting time, tuende kwenye tutorial guys. Lakini pia na kusisitizia ustick mpaka mwisho wa hii video, kwa sababu mwisho nina bonus tip ambayo nitaenda kukufundisha namna ya kubadilisha rangi ya iris kwenye jicho lako. So without wasting time, tuanze hii tutorial. So kitu cha kwanza, unabidi uwe na hii plugin. Kama haujui namna ya kuinstall hii plugin, nitakuachia link ya video ambayo unaweza ukaangalia namna ya kuinstall hii plugin. Kama tayari unayo, utaweza kuendelea. So kitu cha kwanza utachokifanya ni kuiduplicate hii layer. Kwa hiyo utabonyeza Ctrl na J, utakuwa umeiduplicate kama hivyo. Kwa utaenda kwenye hii layer ya kwanza, then utahakikisha kwamba hii plugin yako iko activated. Kama hauioni, utaenda kwenye window extension legacy, utaikuta beauty retouch, utai turn on kama hivyo. Then utaenda kwenye magic eyes hapa, uta click hapa, then Photoshop automatically itakutengenezea layers nyingi ambazo itaziweka kwenye folder kama hivi. Utafungua folder hilo, utakutana na layers nyingi hapa, ila sisi layer ambayo tunaitafuta ni hii ya mwisho ambayo imeandikwa clean eyes white here. Kwa hiyo uta click hiyo layer, uta click kwenye hiki kimask chake cheusi, utaenda kwenye brush tool, utachukua brush. Hakikisha brush yako rangi ambayo inatumika ni rangi ya white. Kwa hiyo uta click hapa kutago between hizi rangi pota. Utahakikisha foreground color ni white, ili sasa tuweze kupaint nini kwenye eyes zetu. Kwa hiyo uta zoom in, then utaanza ku paint sasa. Utaanza ku paint hizi areas kama hivyo. Take your time, usiwe na haraka, just take your time, paint vizuri kabisa. Kwa hiyo utakuwa una paint kama hivyo. Kwa hiyo nitaispeed hii clip ili tusiweze kupoteza muda. Kwa hiyo sasa, ikifika maeneo kama haya, unatakiwa uwe makini. Hii ni ngozi, sio jicho. Kwa hiyo hautaki kuipaint hivi, utakuona unaiharibu. Kwa hiyo utachokifanya, utapaint huku nje kwanza, hizi parts za nje. Utapaint kama hivyo. Ukimaliza utaenda kwenye opacity ya brush sasa hapa juu, utapunguza opacity kama hivyo. Then utarudi sasa ku paint hizi areas hii. Kwa hapo tayari unaona kitu ambacho tunakuwa tumeshakipata. Umeona? Kwa hiyo kama kuna black spots kama hizi zingine, unaweza kuendelea kuzifine hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo utapaint jicho lako hivyo, utapaint kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa, hii ndo before hii after. Hii before hii after. Lakini sasa hapa still haionekani realistic. Kwa hiyo utachokifanya ni kuja kwenye hii layer ambayo tumesafisha macho, then uta reduce opacity kama hivyo. Ukireduce opacity kama hivyo, tayari unakuwa umepata kitu ambacho ni kina uhalisia. Umeona? Oh, here is the before, here is the after. Here is the before, here is the after. Na kama unaona bado iko too intense, unaweza still ukapunguza opacity na hiyo. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kuongeza highlight na shadows kwenye jicho. Kwa hiyo utaenda kwenye hii layer iliyoandikwa add lights, uta click kwenye hiki kilea chake. Sasa hivi hatudeal na mask sasa. Kumbuka tulipokuwa tunasafisha macho tulikuwa tunadeal na, ila sasa hivi kwenye ku add highlight tunadeal na hiki kilea. Kwa hiyo utaenda utachukua tena brush tool hapa, then sasa wamekwambia paint with a white brush. Bora niki expand hivi, bora paint with a white brush. Kwa hiyo hakikisha brush yako ni white. Uta highlight ni haya maeneo yenye mwanga kama hapa chini. Kwa hiyo tutaongeza hivyo, opacity uta control the way unavyotaka, then unaweza ka paint hivi maeneo hapa ya kama hivyo. Unaona? Ukiona imezidi, unaenda kwenye opacity hii ya hapa, unaipunguza kama hivyo. Then tutaongeza tena shadows kidogo. Kwa hiyo shadows wamekwambia paint with a dark brush.
utaenda utahakikisha blush yako ni nyeusi kama hii. Then uta paint huko kuongeza nini? Ongeza weusi. Kwa hiyo unaweza uka play na hizo setting ukaona kama una paint unarudia unafanyaje ili hadi upate kile kitu unachokitaka. Kwa hiyo sasa bonus tip, unaweza ukabadilisha rangi ya hii iris kwa kuja hapa change color of an eye makeup. Kwa hiyo sasa ukiklik hii layer utaklik kwenye hiki icon, itakuletea hii window ya properties. Kama hauioni hii window, unaweza kwenda kwenye window afu properties utakisha kwamba imechekiwa. Kwa hiyo ukicheza na hiyo hapa, ukicheza na hiyo hiyo kabla ya hapo inabidi tu blush kwanza tu paint hapa. Kwa hiyo tutachukua tena blush yetu, utakisha iko white, nita paint umiru, nita paint. Unaona nikipaint hapa na kuwa ninafuta ile rangi. Kwa hiyo sasa ukitaka ku change sasa color sababu ushaikuta hii iris kwa iko covered up na black na hiyo layer, utarudi tena hapa kwenye hue saturation. Kwa hiyo sasa ukicheza na hiyo unaona jicho linabadilika rangi. Kwa hiyo unaweza kuweka blue kama hivyo. Kwa blue then ukaongeza saturation kama more saturated hivyo. Hiyo unaweza kucheza na lightness. Umeona? Yeah. So here is the before and here is the after. Here is the before and here is the all guys do evil. So hakikisha unaacha comment ni kitu gani unataka kujifunza kwenye Photoshop au Adobe After Effects au Adobe Premiere Pro. Kitu chochote ambacho unataka kujifunza niachie comment. Then itatengeneza video tu kwa ajili yenu. Lakini pia kama unataka kujifunza video editing, hakikisha kwamba una check hii playlist hapa, and I'll see you guys on the next video.